Tupo hapa katika mtaa wa Githurai katika barabara kuu ya Thika Road, na sasa hivi tu tunaangalia maafisa wa polisi wameshika doria kulingana na agizo la Waziri wa Usalama wa Ndani hiyo jana alivyoamrisha kwamba polisi watakuwa wametumwa maeneo tofauti ya nchi kuhakikisha tu shughuli za kawaida zinaendelea. Lakini la kustaajabisha ni kwamba hapa katika mtaa huu wa Githurai mara nyingi huwa tunaona shughuli huwa zinakuwa nyingi sana, hasa siku kama hivi ya leo. Lakini hivi sasa tunaona kumetulia kabisa, shughuli za biashara hazifanyiki kabisa, shughuli za usafiri pia hazifanyiki kabisa. Hakuna magari ya umma, vile magari ya abiria pia hayapo barabarani. Unatatizika sana kufika hapa, na barabarani kumekauka kabisa tu, ile hali tu ya kujaribu kutuliza hali. Maafisa wa polisi tu wanajaribu kuzunguka maeneo tofauti. Awali kumekuwa na vurugu hapa kidogo, na vijana walikuwa wamewasha moto hapa barabarani na kufunga maeneo tofauti ya barabara hii ya Thika Road, lakini maafisa wa polisi wakafika na kuwatawanya na vitoa machozi. Vile tumeona maafisa tofauti wa vitengo tofauti, maafisa kama 50 hivi walifika hapa awali wakiwa wamejihami na walikuwa wamevalia nguo ambazo sio za kazi, yani walikuwa tu kwenye mavazi ya kawaida. Maafisa walikuwa takriban kama pikipiki 50 hivi, na walikuwa wamebebana maafisa kama 2-3. Wakafika hapa kwa fujo sana hivyo, na wakapiga risasi na kupiga pia vitoa machozi tu kuwatawanya vijana ambao walikuwa wamefunga eneo hili la barabara. Na baada ya muda mfupi tu maafisa hao wakatoweka na kuingia maeneo haya, na inaarifiwa kwamba huenda wameenda maeneo ya Githurai 44. Lakini maeneo haya ya Thika Road sasa hivi tu hali ya kawaida inaendelea, lakini shughuli za uchukuzi ndio zimetatizika. Baadhi ya maduka yamefunga na wananchi tu wamesalia kidete katika maeneo tofauti ya barabara wakijaribu tu kufuatilia matukio ya leo, kikumbuko kwamba leo ni ile siku ambayo ilikuwa ni ya kumbukumbu ya kuadhimisha yale maandamano ya mwaka 2024 almaarufu Gen Z anniversary, ambayo yalifanyika wakati kulikuwa na wito wa kupinga mswada wa fedha, yani maarufu finance bill ya mwaka 2024. Na katika vurumai iliyoandamana na upingaji wa mswada huo, makumi ya watu walipigwa risasi wakijaribu kuingia katika maeneo ya bunge la taifa na wakaaga. So hivi leo tu familia za wale ambao waliathirika na wale ambao walifariki katika vurumai ya siku hiyo ndio waliweza kuomba serikali ruhusa waweze tu kukumbuka yale ambayo yalitokea na kuwapata jamaa zao. Na hiyo jana Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen akahakikisha kwamba serikali imepata barua kutoka kwa makundi ya watu ambao walikuwa wanaomba ruhusa kuandamana, na waziri huyo akawahakikishia Wakenya kwamba shughuli za kawaida zitaendelea maeneo tofauti. Watoto wataenda shuleni, Wakenya wataenda maeneo yao ya kazi. Lakini tunaona hali hiyo si kama hali ilivyoahidiwa na waziri, kwa sababu polisi wamefunga maeneo tofauti. Wakenya wataenda maeneo yao ya kazi, lakini tunaona hali hiyo si kama hali ilivyoahidiwa na waziri, kwa sababu polisi wamefunga maeneo tofauti. Barricading so people could not come to places of work, and so on our part, we commit that when we take over next year, God willing, we shall formalize this day to be a proper public holiday, complete with the points that the Gen Zs have actually highlighted in the 6-point agenda. So our only objective today is to go and lay the wreath in the company of the victims, the relatives of victims, and we hope that it will go on as peacefully as it looks. But we need to add that everybody needs to know those malicious people who may have arranged for goons to be in the CBD. We are not in the CBD. Any goon in the CBD belongs to the authorities, not to us. As I came from home, they've barricaded everywhere. I had to open my window at the Aga Khan
to tell the police I need them to remove the stones for me to pass. I'm coming to Serena. I was not hiding. Again, they removed the stones at another barrier near the museum. And I told them we are peaceful. I'm coming to Serena. So there are such barriers. There is so much police presence. It is inconceivable that there can be any looting or any damage to property, yes, or any attack when there is so much police presence. So we are telling you, IG and your entire police force, we expect total cover and security as we go to lay the wreaths. We are Kenyans, we are taxpayers. We are not doing anything wrong. We expect this to be peaceful. Yes. And we assert our right to do those things because it's written in the Constitution. So, may I thank police for making the day so successful. When you barricade roads, you are enforcing the public holiday. So heko kwenu, lakini pia muweke usalama. Yes. Yeah. This is a day when we come out to remember the lives of the young people who were taken. Ask yourselves what crime those young people committed. Just to say that life had become impossible for Kenyans, and because they talked with the government refused to listen, and instead of listening, they tear gassed, they killed, and they maimed. If we were to stay behind and leave the victims to also stay in their homes, it would be a betrayal of the spirit of the young people. We are just coming out in solidarity. We are peaceful. We are not armed. Anybody with arms are not us or the families who are coming. Anybody armed, let the nation know and the whole world know. If there are any armed groups, those are not the victims' people. Those are not the leaders of the people. Those are the agencies, the government agencies. The government has been talking about knowing of goods being mobilized. I suppose that they know if that was true, they should have taken action to make sure that those wounds don't gain access even to the CBD. So we're just coming in solidarity with the families and to tell this government that you cannot avoid accountability. All these barricades are meant to make sure that nobody comes here, nobody comes to the media, so that the government can hide behind the compensation they have given. Compensation is fine, but no money can buy any life. We must press for justice for those who were killed. The police officers and anybody who was involved must be taken and prosecuted. Thank you. Wenzangu wameongea Kiingereza sana, nitaomba niongee kwa lugha ya taifa. Na kuja tu hapa kuja Monday. Niseme asante sana kwa viongozi wenzangu ambao siku ya leo kama viongozi wa upinzani wa Jamhuri ya Kenya tumejitokeza tusimame bega kwa bega na familia za wale waliathirika katika maandamano ya tarehe 25 mwezi Juni mwaka wa 2024, wakipinga ushuru, wakipinga ufisadi, wakisema wanataka serikali inayoajibika na demokrasia yao. Tuwashukuru wale wote kwa heshima ya wazalendo walioaga siku hii ambao mumekaa nyumbani. Hiyo pia ni njia moja ya kutoa heshima kwa hawa wazalendo wenzetu walioaga. So staying at home is also one way of protesting. Yes. And we thank all those Kenyans who are at home today, who are peacefully and with their families remembering and honoring their heroes. That too is a very special way of honoring. In fact, you have made this day a public holiday against the wishes of this very government that killed your children. We thank also the officers who have barricaded this city. The city of Nairobi is completely barricaded. It shows a paranoid government
that's afraid of his own people, afraid of his own children. But we are here also to say the constitutional right for people to protest is not dependent on the generosity of the state. And that is why we march today with the families who have come out